Rouge des médias. Mwangalizi wa tukufu, assalamu alaikum. Gani kwa zimana aida harima umpango mbao shikomor. Ima kusoda ya umpango unu dobza hari hashirishi ilu hai hatu. Si ukana makalima ya shijen, riuzi samdu ya rabia na mna kuhamba shikomor. Wasina ulata wakati na runga shipindisha leo. Handaninga mnalika lima lambao, lambao ambasador. Si Johanta unambie na mna kuhamba shikomor. Lidara. Anono. Ye ananas. Omnanas. Kamina wajau le kalima lambao analizi. Utundifu wa hezu kwa zamani adamu. Hamanro tinali kalimali rongo lao ambasador. Nato venza unambi halo rongo lao shikomor. Ambasadori yu hirwa balozi. Ye ananasi rito rongo ajeje. Shikomori. Shikomori yu rongo la mnanasi. Analizi rito rongo ajeje. Yu rongo la damu, urenga damu. Andani inga mnalika lima lamba ambasador, onza unambie na mnaliku wa mbwa shikomor. Ambasador wa mraya, ula maguju, karibu na wala libaba. Ye ananas, ngarujo mbaje shikomor? Ananas mnanas. Analiz? Yo, tukujo. Animal? Inyama. Anons? Uvumbua. Handani inga mnalika lima lamba ambasador, tujuhanza unambie na mnaliku wa mbwa shikomor. Ambassadeur. Ambassadeur au Imru Epera. Tushindom Faham. Tushindom Faham. Handani inga mnalikali malambao ambassadeur. Si Johansa unambi et namnalikuham wa shikomor. Balouzi. Et ananas, ils sont en bas de shikomor? Ananas. Analyse. Analyse. Et ané? Ané, yo. Ané. Ané, yo, de. Yo, de. Lime. Aïmboua. Et ano, annoncer tout le langage de shikomor? Annos. Yo, tujua. Handani inga mnalika lima lambao ambasador. Tujuhanza unambie na mnalikuwa mbwa shikomor. Ambasadori. Womru. Womru uprezante. Tino shida nili jibule swala ilamba. Anonsi swa mbaje shikomor? Unosiza. Ye apprendre? Wala. Anons? Anons. Uhashirisha. Ye apprendre ngarjo mbaje shikomor? Usoma, usoma, usoma. Ye arme? Hifadhi. Hamuisonga mnalika lima lambao asasa. Tujuhanza unambie na mnarukuhamba shikomor. Omru koyeha wa utowaro. Ani wa utowaro. Maraba menji wakubali uhadisi dawinas. Ane? Umwa. Apprendre? Usoma. Ye ane. Mwaha. Anos. Bonus. Anos. Anosi arjulizao. Apprendre. Usoma. Ye arme. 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 Au arm. Arme. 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 Le jeshi. Jeshi. Hamuiso tinali kalima rongolao assassin. Nato venza unambi halo rongolao shikomor. Yo criminel. Ewa marhaba mengi wakubali uhadisi wasina wao. Augmente. Wanjeza. Arme. Jeshi. Ewa hamuiso wanga minalika lima lambao assassin. Johanza unambie na minalikuwa mbwa shikomori. Lo zero.
Mroa hitwa. Maraba menji wa kubali uhadisi da wenasi. Hamuisonga mnalika lima lamba au assassin. Tujuan sa mnambie na mnalikuwa wa mwashikomoro. Assassin. Pangalizo watukufu, assalamu alaikum. Gani bodziman aida harima mpango mbwa ushikomoro. Narijohenda na mnikani ya majawabu ya haishi pini shaliu. Amara harija karendi na mnikani ya majawabu. Narijohenda na ushukuria wanduka undu wa renga fufu harima shipini shaliu. Nana ushukuria wajau wanduka undu wa sidi ya umudili usuni wa mpango mbwa. Handani inga mnalika lima labawu ambasador. Ika uhalu haishikomoro, si muhamba baluzi. Gamina wajau lika lima labawu ananas. Ika uhalu haishikomoro, si muhamba nanasi hau nanasi. Gamina wajau lika lima labawu analiz. Ika uhalu haishikomoro, si muhamba mtantawu. Gamina wajau lika lima labawu animal. Ika uhalu haishikomoro, si muhamba inyama hau shinyama. Gamina wajau lika lima labawu ane. Ika uhalu haishikomoro, si muhamba mwaha. Gamina wajau lika lima labawu apprendre. Ika uhalu haishikomoro, si muhamba ufundishia hau usoma hau ufundisa. Gamina wajau lika lima labawu augmente. Ika uhalu haishikomoro, si muhamba huinjeza hau huingeza. Gamina wajau lika lima labawu arme. Ika uhalu haishikomoro, si muhamba jeshi. Hamuisonga mnalika lima labawu assassin. Ika uhalu haishikomoro, si muhamba katili hau mtuwaro. Hamuisonga tahawuzi samahaza hatu yekaye majawabu rayatu wabanika ya timema. Haukasiti wajizi wa heluha. Shanga tahawuri hashirishe heluha ya hatu. Na haina mruikau ujuka na majawabu mema zaidi rahana ya nurayatu wabanu. Ujujua ya ranzishi harimu wazenzia za mawashuli ya nuzinu. Yude nzia yuka na maudu ngarjuka na shikomorishema shuhanzi harima imabuku ya hatu. Marhaba menji wangalizo watukufu ngarjaunana harimu ipindisha saya ikamuwa venzi. Rouge d'immédiat, la communication n'a plus de frein.